and people are saying that Sarah, who is your significant other still, she's your bae. Just ask the question already. And people are saying that she's pregnant based off of a photo that she posted up. Mm. Yeah. No, I don't think so. Yeah. You wouldn't even know, man. It's not true. No, it's not true. It's not true. Because I remember that picture. I mean, from your photo shoot like 5 months ago. Ah. Okay. So it's like, but the thing is, ile picha ilikuwa ni barabarani. So unajua kuna afu ile nguo inampasua hivi. Kwa upepo. Kwa hivyo shika hivi inaonekana kama ni kama na mimba. Labda mama ana wish, unajua? But it's okay. Maybe. Inshallah. And do you feel, is there a lot of stress because of your career when it comes to dating? Is it easy to be in a relationship and be a musician of your level? Ama ni ngumu sana because of all the stories that come out. As in kufanya muziki na kuwa kwenye relationship. Yeah, let me just be honest. Like, yeah. You Mr. Kofichi mpaka sasa hivi na ni stress. Yeah. Sometimes I wish kuweka relationship yangu na kila mtu ajue, lakini naona most of my fans ni wanawake. So naona kama kama na disappoint kama unani follow on social medias, yeah, like Twitter, on Instagram, unajua nimeacha like kupost mambo ya relationship yangu like, yeah, nao kama miezi tano au sita. Mpaka baadhi ya watu wanasema labda tume break up na Sala. Lakini wana kama like kama na disappoint, lakini pia inawafanya watu waache kuconcentrate na muziki wako. Mm. Wataanza, unaona kwa mfano hapo, pasingekuwa Sala labda ungeniuliza ulikuwa America, tumekuwa kuna manager TI, manager Jizzy, what's going on? Mm-hmm. Lakini ingekuwa kama mna mambo ya Sala. Mm. Lakini kwa sababu kuna mambo ya Sala, umeacha kuzungumzia distraction kwanza. Yeah. Inakuwa distraction. Umeanza umekuja, yeah, kwenye swala sasa. Mm. Na uko right kwa sababu ndio vitu ambavyo watu wanavipenda kuvizungumzia pia. Yeah. Mm. Lakini una kama na nyima nafasi mziki wangu watu kuusikiliza, naona hivyo sijui yani it's a interfering with the business. Yeah, lakini pia sometimes usipoweka relationship yako wazi, yeah, watu wanakutafsiri kwamba wewe ni malaya. Yeah. Unataka upite na kila mwanamke. Yeah. Umeona? So it's crazy. You do if you. You're damned if you do, you're, yes, damned if you don't, man. Yeah. Yeah. But okay. Back to the music. Yes. And Coke Studio. If you could tell us what we can expect, because obviously we're not with you when you're waking up at 8 a.m. or 8:30, when you've been told to go on set, when I pick a tizzy. Let me just tell you something. Yeah. I was with him on the same flight. Yeah. Me, I was on my own zone, his, yeah, own zone. The whole of business, like, to go up moja. But ulala kwanza. Yeah. We slept. No, now I remember. Ulikuwa na headphones nyeupe, right? Eh. Oh, it's cool. That guy is busy with the music. Like. You know, the flight just landed in Nairobi. You know what? We, yeah, was in business. Yeah. I love to imagine business kwa watu wawili, right? Yeah. Just me and just him. Just me and him. I think when I believe that guy is from America. And he's busy, you know. Meaning a lot. And the way he look, you know, tattoos, you know. I was like, yo. So you can imagine this guy. Mbona nimekana kama funny, nimekana na msanii. But anyway, but what I was trying to say is that, yeah, I slept when I woke up when we landed. Yeah. He was still asleep. So he's, yeah, he was tired. I'm sure, yeah, your shows. You know what? No. I went to Nigeria. I was shooting the video with Yemi. Then I started to shoot like 2 o'clock in the noon. Until the morning. Yes. Until morning, like 8 o'clock. Yeah. Then the gang will be saa tano. So after video shoot, ni kombe tu yemiyo. Thanks for coming, mama. God bless you. Straight at the airport. Yeah. Yes. And then you went to that. Nimefika airport. Direct kwenye ndege. Nimefika Nairobi saa tatu. Mm. Nimeka airport hivi parent ndege yangu kutoka hapa kwenda kutoka Dar es Salaam ilikuwa ni saa 6 ikadelay ikatoka saa 7. Oh my god. Nimefika Dar saa 8. Nimefika nyumbani nimepaki nguo airport again. Yeah. So nilikuwa nimechoka. Kwa nimefika kwenye nikasema mtaniamsha tukifika Jomo Kenyatta. And then lakini, when you land lakini, ni kazi. Lakini jamaa alininyima usingizi nikasema no. Nikikutana tatu man na mimi nataka we didn't talk boss tukalala. But anyway, back to so the studio. So what can we expect next year when your episode with TV comes out? Yo, let me tell you something. You guys just be extra ready. Mm-hmm. I'm telling you. Let me just be honest.
nilikuwa si nilikuwa namfahamu Shiba lakini nilikuwa sijui kiundani anafanyaje nyimbo zake but mwanamke ana talent sana lakini pia ni mtu ambaye anaweza kukop naye na shauriana vizuri so episode is going to be a crazy then akaniuliza kwamba katika nyimbo zangu utafanya cover nyimbo gani so nikachagua nyimbo ambayo hajaisikia cover bado nimefanya so kinaamini kabisa siko kisinataka asikie on the stage bado so naamini kabisa kesho anaweza akalia akisikia kwa nyimbo yake lakini pia hata watazamaji ambao wataenda kuangalia episode ya Coke Studio 2019 it's going to be a crazy straight fire so we need to let you get back get some sleep First. No, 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 I'm going to rehearse already. Oh, rehearse? Oh my God, okay. Yes, and the live performance is tomorrow. It's tomorrow. Oh, so excited to shut down that stage, Coke Studio stage. Yeah, and thank you so much for coming through this morning. It was really an honor having you. And what we're coming, Eldoret are very happy. You better let me pang in. It's not just about Eldoret. Yeah. Sabu, mtu ata mtu wa Mombasa au mtu wa Nairobi kisikia Harmonize uja kuperform Eldoret and I feel like so why and I just give you back. So I told my management, you know what, kama inawezekana, we can just plan something. We can go with Eldoret, then we can do like free show. Yeah. Even the stadium to make them happy. Like we told them like it wasn't our fault, you know, it's just promoters. So demoters. Yes, demoters. Demoters. So you're trying to plan that. Yeah, yeah, yeah. Oh, that would be amazing. Nice, that was amazing. All right, thank you so much. Enjoy your rehearsal. 2019, we wait for that episode to see.